kulinda usawa wa watu wa Kenya. Nimemwona yeye akiwa kama deputy leader, minority leader wa ilikuwa NASA of course, kwa sisi na Raila na wenzetu. Na akachunga jukumu hilo akisaidiwa na mbunge wa Wiper kutoka Machakos. Anaitwa Robert Mbui. Wakafanya kazi muhimu. Wakati mmoja walishindwa tu majukumu na huyu dada Gladys Wanga. Niliona akitupa chupa ya maji kuhakikisha baba hawezi kushindwa. Na watu wa Kenya watafaulu. Gladys Wanga hoye! Gladys Wanga hoye! Nimesikia baadhi akisema kweli hapa. Amtaki baba aende akutane na sisi akiunda serikali. Yeye serikali ndiye ataunda. Si ndio kweli? Yeye serikali itakuwa inaundwa na baba. Sisi tutakuwa tunamsaidia. Safari hii tuliangalia tukaona vile 2013 na 2017 ilivyoenda. Ngoja tuulize ndugu wetu, ndugu zetu kutoka Mountain Region. Na tayari wameanza kujitokeza kwa wingi. Kama Peter Kenneth angekuwa na nafasi angaambia tangu dada ateuliwe Madha Karua kama mgombea mwenza. Sasa tunabomoa kura zote. Na kwa hivyo baba atachukua na over 15 million strong. Na atachukua na over 70%. Itakuwa ni round moja. Nilipoenda likizo ya wiki moja, nikafikiri na niombe. Nilifikiri nikaomba, nikasema mimi Kalonzo siwezi kuwa mjinga. Yani support ndugu Raila miaka 10, alafu kabla anafikia mimi nihame, haiwezekani. Hawezi kwenda kana ni bila Kalonzo, sio? Wangapi walikubaliana na waamuzi wetu? Kwa hivyo Wakenya wote tunaenda Canaan. Na naona wazi wao wengine wawache matusi. Watu wa Kenya kwisha, tayari wamekwisha. Wangapi wanaamini wamekwisha hao wenyewe? Kwa hivyo tujikakamue. Swala na challenge ni moja kwa watu wa Suba, watu wa Homa Bay. Nyinyi mtajitokeza kweli mkapige kura? Nitakwambieni ukweli. In 2013 na 2017, nyinyi jamii wa Jaluo mulishinda kupigia baba kura na Wakamba. Na safari hii wanasema wanampigia 99%. Nyinyi mtajaribu? Hata mtu akiwa mgonja atatoka akapige kura? Wangapi wanasema lazima tumpigie baba kura kwa wote, wingi wote? Na badi, chama ni badi should have studied law. I'm just saying, he should have studied law. Ujamaa ako na akili mingi zaidi. Kwanza yeye, vile alimuachia. You know, I'm a very honest person. And because nilienda bunge, sikuanguka straight 28 years. Mimi sikupoteza kiti kama mbunge. 28 years. Now therefore I'm able to see and assess potential leadership. Badi is a potential Kenyan leader going forward. Naambieni hiyo. So, kwa hivyo, na wale watu ambao baba wanakuza ndio hawa. Si ni kweli? Lakini yeye ameweka case kubwa sana ya six piece. Mimi sijui kama Wiper tuna candidate huku. sikiza, kama yuko hakuna hapa. Tuliheshimu. Pengine mkiona mnangangana zaidi kwingine, patia mimi ka MCA ya Wiper. Si namna hiyo. lakini nyote mjue Kenya muhimu zaidi. Umuhimu zaidi. Bila kucheza. God has given us this opportunity. And he has himself, when the stars align, kusema amekubali kwamba ndugu Raila amurithi Uhuru Kenyatta. I also want to say, in support of Uhuru Kenyatta, there are very few African leaders ambao wako tayari kupeana mamlaka kidemokrasia. Tumshangilie Uhuru Kenyatta kwa kubali kwamba
nane tukimaliza tarehe 9 mwezi wa 8 next month. Na mimi itasema ero kama anoinya.